وحسينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا محمدًا عبده ورسوله، سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. روي عن أبي عبد الله الحسين صلوات الله وسلامه عليه في بعض خطبه أيام عاشوراء أنه قال: إنه قد نزل من الأمر ما قد ترون، وإن الدنيا قد تغيرت وتنكرت، وأدبر معروفها، ولم يبق منها إلا سبابة كسبابة الإناء، وخسيس عيش كالمرعى الوبيل، ألا ترون إلى الحق لا يعمل به، وإلى الباطل لا يتناهى عنه، ليرغب المؤمن في لقاء ربه حقا، فإني لا أرى الموت إلا سعادة، والحياة مع الظالمين إلا برما. تuko katika mwezi wa Muharram. Mwezi wa kumbukumbu za huzuni. Mwezi ambao nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ilitanda huzuni, misiba na kila aina ya mateso. Al-Imamu al-Husayn ana pande nyingi katika maisha yake, sifa zake, fadhila zake, ibada yake, akhlaqi zake, lakini ukimzungumza jambo linalojitokeza zaidi katika maisha yake ni harakati zake za Ashura, za mapinduzi aloongoza kikundi kidogo cha mu'minin, mukhlisin, muwalin, ambao yeye mwenyewe aliwasifu kwamba inni lam ara ashaban ka ashabi wala ahla baitin ka ahli baiti. Walikuwa wachache kiidadi wakihisabika, lakini walikuwa wengi katika imani, katika msimamo, katika kujitolea, katika subra,
na kila aina ya sifa anazotakikana mu'min awe nazo. Imam Hussein alayhi salam ni madrasa kwa wanadamu wote, madrasa ambayo haifai kusahaulika, kwa sababu katika kila wakati, katika kila zama, katika kila sehemu pana mambo yanaofanana na yale aliyoyazungumzia Imam Hussein, na yale yaliyomsukuma yeye akasimama kwa min ajili ya kuleta mabadiliko. Na ubinadamu katika kila zama wahitaji mabadiliko. Na ndio utapata katika baadhi ya hadithi alizopokewa Maulana al-Imam Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq alayhi as-salam, akimwambia mmoja katika wanafunzi wake Al-Fadhil ibn Yasar, katika wanafunzi wa Imam, mama amuuliza suala kabla hajampa habari, atanguliza, aweka utangulizi, ni suala, lakini suala hii inatupa mafundisho sisi na kila mmoja katika wafuasi wa Ahlul Bait apaswa ajiulize suala hili. Atajlisuna watata hadathuna, je, amwambia Fadhil, lakini Fadhili ni mmoja, lakini ukiangalia suala imekuja kwa wengi. Hakumwambia atajlisu watatahadath kwanza, amemwambia atajlisuna. Kwa hivyo maongezi haya hayalekezwi kwa Fadhil, maongezi haya yalekezwa kwa kila ambaye masikio yake yanamsikiliza al-Imamu Sadiq alayhi salam. Atajlisuna watatahadathun kwanza. Kitu cha pili, katika lugha ya Kiarabu kuna fi'li inaitwa fi'lun mudhari'a. Kuna tendo lililopita, tasema jalasa, alikaa huko nyuma. Kuna na yajlisu sasa hivi. Fi'lu mudhari ikija katika lugha ya Kiarabu inamaanisha kuendelea na kudumu mara kwa mara. Na ndio ile tunaosoma katika suratul Qadri, inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khairum min alf shahr tanazzalul malaika. Ile tanazzalu ni fi'l mudhari, yani usiku wote wa Lailatul Qadr malaika yastamiruna fi nuzul, yani wanaendelea kuteremka na kupanda, kuteremka na kupanda, yani kuna tikrar. Atajlisuna, muko na tabia ya kukaa mara kwa mara na kuendeleza. Watatahadathun, sio muweke tu majlis, majlis kama hizi ambazo munazifanya na zinazoendelezwa mara kwa mara, ndani yake kutakuwa na mazungumzo. Mazungumzo gani? Atakuja kuyabaini. Qala Al-Fadhil ibn Yasar, amjibu Imam, amwambia naam, ndivyo twafanya hivyo, yani twakaa, twaweka majalis na twazungumza. Imamu amwambia, qala al-imamu inna tilka al-majalisa uhibbuha, hakika hizo majlis munazoziweka nyinyi wafuasi wangu mimi nazipenda. Uhibbuha fa ahyu
أمرنا رحم الله من أحيا أمرنا. Basi katika majlisi hizo, sasa hii ndio bayani ya tatahadathun, mutazungumza nini? Katika majlisi hizo huwisheni jambo letu, endeleeni kuyazungumza mambo ya nani? Ya Ahlil Bayt alayhimu salam. Ahyu amrana, mukifanya hivo rahimallahu man ahya amrana. Ayatullah الشهيد مطهري رحمة الله تعالى عليه katika baadhi ya vitabu vyake auliza suala la kimsingi, ndio nataka kuingia kwenye mada kwa ufupi katika wakati huu. Auliza, ni nani ama ni kipi kinachompatia mwenzake maisha? Ni sisi tunawapatia Ahlul Bayt maisha na uhai, ama ni Ahlul Bayt wanaotupatia sisi maisha na uhai? Jibu, bila shaka sisi tunahitaji uhai na maisha kutoka kwa nani? Sio wao wanaohitaji uhai kwetu. Sasa ikiwa wao hawahitaji uhai kwetu sisi, ni hikma gani imamu akatuambia sisi tuwahuishe wao? Imetuambiaje? Ahyu amrana. Kama pana utata, vipi sisi tutahuisha mambo ya Ahlul Bayt katika wakati sisi tunayahitaji mambo yao yatuhuishe sisi? Shahid Mutahari apiga mfano wa kutoa jibu, auliza hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia haya maji, kila kitu kinayategemea maji kupata nini? Uhai. Kwa hivyo uhai wetu unatoka kwenye maji, lakini ili maji yaendelee kutupa uhai ni lazima yabaki safi. Maji yale yale ambayo yaleta uhai yanapoharibiwa, yanapoingiwa na bakteria, yanapoingiwa na uchafu, yanaweza kubadilika yakawa ni nini? Ni sumu ya kuwaua binadamu. Sasa ili maji yaendelee kutupa sisi uhai, ni lazima na sisi tuendelee kuyalinda maji yabaki safi. Hivyo ndivyo mafundisho ya Ahlul Bayt. Ni kama maji yanatupatia sisi uhai. Kila tukiwa karibu nayo tunakuwa hai. Lakini ni lazima, ni jukumu letu kuyalinda mafundisho haya, kuyaendeleza mafundisho haya, kuyabakisha yako safi kama vile yalivyotoka kwa wenyewe, yasiingiwe na nyongeza, yasipotoshwe, yasiharibiwe. Vita vikubwa tulivyonavyo leo wafuasi wa Ahlul Bayt na wafuasi wa Uislamu ni kuulinda Uislamu usichafuliwe. Na ndio utaona leo maadui wa Kiislamu na maadui wa Ahlul Bayt alayhimus salam waliposhindwa kuuondosha Uislamu katika nafasi yake duniani, walibadilisha mbinu. Sio leo, hata zamani wale walokuwa wakiongoza upinzani kama kina Abu Sufyan walikuwa lengo lao la kwanza ni kuhakikisha Uislamu haukusimama katika Aljazira tul Arabia, na wakaenda nao katika vita mbali mbali, Badri, Uhud, Khandaq, Hunain na kadhalika.
lakini Uislamu ukatoka katika kila vita ni mshindi. Ilipofika kilele cha mafanikio ya Uislamu ya fathi Makka, inna fatahna laka fathan mubina idha jaa nasrullahi wal fath, waliona sasa mapambano yetu na Uislamu tukiwa nje hayawezi tena, tushafeli. Sasa ni tuingie ndani, tuuchafue Uislamu ndani. Ndipo walipokuja wakavaa nguo ya Uislamu, wakatangaza Uislamu, lakini ndani wakifanya kazi kuharibu Uislamu. Na ndio pole pole wakawa wanaendelea kuharibu Uislamu mpaka ikafikia hatua ya mwisho mbaya. Kwa kipindi cha miaka 50 ikawa ni tansibu Yazid ibn Muawiya khalifatan lilmuslimin. Ile siku ile ndio ilikuwa final. Na ndio utakuta al-Imam al-Hussein alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad, alisemaje? Alisema wa ala al-Islam salam idh qad buliyat al-umma bi ra'in mithli Yazid. Yani Uislamu kwisha. Kwa nini umekwisha? Kwa sababu tumefikia wakati asikir al-qatil al-fasiq ndio anaitwa amirul mu'minin. Yazid rajulun fasiqun, kama alivyosema mwenyewe, sharibun lilkhamr qatilun linnafsil muhtarama mu'linun bilfisq wa mithli la yubayi'u mithlah. Ikafika wakati, ndio hii khutba niloisoma mwanzo akizungumza maneno haya, kwamba innahu qad nazala min al-amri ma qad taraun, mambo yamefikia hapa yaliyoteremkia nyote maona, tumefika hali hii. Wa inna ad-dunya qad taghayyarat wa tanakkarat, dunia imebadilika, ulimwengu umebadilika. Naam, ulimwengu umebadilika, imekuwa wale walokuwa maadui wa Kiislamu leo ndio wamekuwa viongozi wa Kiislamu. Wale walioteremshiwa wahyi kwenye nyumba yao, wale walikuwa wakiona nuru ya wahyi, wale walikuwa wakimuona Jibril, wale waliokuwa wakimuona babu yao jinsi anapopata shida katika kuutangaza Uislamu, leo wamebadilika, wamekuwa ni maadui wa Kiislamu. Nahnu, na ndio utakuta katika mukaranena, ahlu baitin nubuwa wa maadinu risala wa mukhtalaful malaika. Mukarana, compares us, ahlu baitin nubuwa wa maadinu risala wa mukhtalaful malaika, upande huu Yazid sharibul khamr fasiq mu'linun bilfisq, ndio awaongoza ahli baitin nubuwa. Inna dunia kad tagayarat watanakarat wa adbara marufuha, hakuna tena wema. Sasa kilichobaki nini? Afadhali mauti. Ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bi, hamoni haki haifanyiwi kazi tena? Wa ila albatili la yutanaha anhu, batili haikatazwi tena? Sasa inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a adh-dhalimina illa barama, kufa ni aula kuliko kuishi. Hii ndio hali iliyofikia na ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hivyo sisi tukiwa katika madrasa hii ya Muharram, madrasa ya ahli albayt, madrasa ya Abi Abdullah al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi,
ni madrasa ya kuendeleza majalis za kusimamisha kumbukumbu hizi na kuzirithisha kwa vizazi na kuziendeleza ili kusirudiwe kosa lile lile mara kwa mara tukabadilishiwa fasiki akawa ni mwema na mwema akawa ni fasiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma salli 'ala Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم إنا نحمدك على جزيل نعمائك بأسنى الحمد لك وأحب الحمد إليك حمدا لا ينقطع ولا ينفذ ونثني عليك بأفضل النعوت التي وصفت بها نفسك ونصلي ونسلم ونبارك على أشرف الخلق وأعز المرسلين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله والانقياد لأوامره والانزجار عن نواهيه لأن في ذلك نجاتكم في الدنيا والآخرة. إخوة الإيمان، أتجلسون وتتحدثون؟ نعم. Tunaweza kupata ujasiri kiasi fulani kumwambia Maulana, naam Maulana, nahnu najlis wa natahaddath, kwa kadri tunavyoweza, na twataraji katika kazi hii tunayoifanya kupata kabuli kutoka kwenu Ahlul Bait. Lakini sisi tupo hususa wazee, tuna mpango gani wa kuendeleza mambo haya kwa vizazi vitakavyokuja? Mukitizama ulimwengu leo, tulitukue tukio la wiki hii iliyopita ambalo limekaririka mpaka jana, masala ya tadnisul Qur'ani na tadnisul mushafi sharif, kukosea heshima kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamezotokea Sweden mara ya kwanza mwezi huu huu, mara ya pili yamerudiwa, na kabla ya hapo mambo mengi, kumkosea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuliweke kando, tuangalie matukio mengine yanayofanana na haya ambayo yote yatumikia ajenda moja, alafu turudi kwenye majlisi za Imam Hussein. Masala ya kucreate, ya kubuni magengi ya kigaidi na kutumia pesa nyingi sana kwa minajili ya kuchafua sura halisi ya Uislamu, sura safi ya Uislamu, liweke kando. Regea uangalie harakati zilizokuwa nyuma za kumchefua mwanamke katika ulimwengu na kumlenga zaidi mwanamke wa Kiislamu chini ya jina la haki za binadamu. Unganisha uje leo jinsi inavyolengwa familia.
kwa sababu hizi harakati zote za mambo ya wanawake, mambo ya haki za wanawake, mambo ya LGBT na mpaka mwisho, zote kinacholengwa kimsingi ni kitu kinaitwa nini? Al-usra, familia, ambayo ndiyo timbuko na msingi wa kuunda jamii. Hapa tunakuja kupata tatizo la kimsingi kwenye suala langu. Tumejipanga vipi kuwarithisha watoto wetu maadili na misingi tuliyoirithi kutoka kwa Ahlul Bait alayhimussalam. Ayatullah Al-Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi ana makala ameandika kwenye gazeti. Makala haya baadaye kwa umuhimu wake yakachapishiwa kijitabu kidogo. Nilipata taufiki katika Ramadhani tuliopokuwa katika kipindi cha corona kuyafasiri kwa ufupi Kiswahili, nikayatangaza katika mitandao ya kijamii. Makala yenyewe ameyapa unwan Al-Jusuru Thalatha, daraja tatu. Imewahi kuzungumza katika sehemu kadhaa masala haya na nataka leo kuyarudia. Asema ukitaka kukata mawasiliano baina ya generation na generation nyingine ya Kiislamu, kwa sababu tunazungumza kwa misingi ya Kiislamu, ni uziharibu daraja tatu za kuhamisha utamaduni na values na misingi kutoka kwenye kizazi kwenda kwenye kizazi kingine. Ukiweza kuziharibu hizi tatu, ushawakatia generation inaokuja mawasiliano na generation iliyopita, na watapotea. Gani? Asema kwanza Al-Bait, yani familia. Pili Al-Madrasa. Tatu Al-Masjid. Madrasa ninayozungumza hapa ni madrasa kwa maana pana, lakini zaidi Sheikh anakusudia hauzat na madarisi za kidini zinazowafundisha watoto wetu maadili ya kidini. Ukitaka kuona jamii mustakbali wa generation zake ziko salama, tizama senta hizi tatu zinafanya kazi kiasi gani. Tizame familia inatengeneza vipi watoto. Tizama madarisi zetu na taaluma ya kidini kwa watoto wetu. Na tizama misikiti, waliopo misikitini ni nani? Ni wazee ama ni vijana? Na kazi inaofanywa inafanywa na nani? Sasa hapa, ili tuweze kuendeleza mapinduzi ya al-Imamu al-Husayn alayhi salam, malengo ya al-Imamu al-Husayn alayhi salam, ujumbe wa al-Imamu al-Husayn alayhi salam, ni lazima kama jamii ya wafuasi wa Ahlul Bait turudie mara kwa mara daraja zetu tatu ziko salama. Na kama pana kasoro, nini kinatakikana kifanyike? Kwa sababu wave ni kubwa sana, imetuvamia mpaka ndani ya majumba, inapenyeza na kuingiza fikra na maadili na utamaduni ambao sio kabisa unaotakikana katika kumlea mtoto wetu. Na tujiulize suala hili ambalo ametuuliza Imam, ala tarauna ila al-haqi la yu'malu bi wa ila al-batili la yutanaha an. Haki ipo katika familia zetu? Uadilifu upo katika familia zetu? Malezi ya kiroho bora yapo katika familia zetu? Madrasa zetu zipo? Watoto wetu wanafundishwa kisawasawa? Leo mashambulizi ya upotofu wa kifikra yanaowakumba youth katika jamii yetu, asili yake ya kimsingi ni kwamba wamekosa majengo thabiti ya kifikra ya kulinda itikadi zao.
kwa sababu hatuwezi kumnyima haki ya aliyoko nje yetu na mpinzani wetu kutupotosha. Hiyo ni haki yake. La ikraha fi din kad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Tunachoweza sisi ni kujenga jamii yetu katika misingi ambayo itakuwa imehifadhika na haiwezi kupotoshwa. Sio saa zote warudi kwa mashehe. Hata maswali madogo ambayo mshia yoyote, mfuasi yoyote wa Ahlul Bayt ataka awe nayo kwenye vidole vyake, watoto wetu leo washindwa kujibu maswali haya. Shida iko wapi? Shida ni kwamba madrasa hii ambayo ameturithisha Imam Hussein hatujaifanyia kazi kisawa sawa. Atajlisuna watatahadathun ahyu amrana rahimallahu man ahya amrana, ili tubaki kuwa hai na kuendeleza uhai kwa kizazi kinachokuja, twawajibika kutekeleza majukumu yetu ambayo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uwezo, atupe taufik na atufanye kwamba tutakuwa ni wafuasi bora wa al-Imamul Hussein alayhi salam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك محمد بن عبد الله. وصل على وصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. اللهم صل على محمد. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. وصلي على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي. اللهم صل على حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.